Tunde uko Urusi. Yani mwenzangu sisi tumechoka, si peke yangu. Pataka. Maana alikuwa limenikalia hapa limenikeleketa na kwambia na dunia ya ndimu usinitoke lakini. Yani mimi unajua mimi naumia sana eh. Mume wangu mimi atulinda. Yani akakaa kwenye ndoa yake akanitimizia mimi haja zangu. Sijui kamtoa kwetu kombe la dunia. Yani ile kombe la dunia hili. Mimi silielewi kabisa. Yani si salamu. Wanawake wote tunaandamana. Yani huyu sikia. Mwenda Urusi nyinyi? Ndio maana. Muandamane. Ndio tunaenda kuandamana. Hivi hivi nyinyi mnajua Urusi nyinyi? Atuajui ndo nataka tukaiwe. Mtapigwa kipigo cha mbwa koko. Kipigo cha mbwa koko. Kwa sababu mimi mtoto wa Kizanzibar. Wakija wataishia mlangoni. Geni jeuri. Mange Kimambi na Mange Kimambe wake. Waliandamana watu saba. Sasa nyinyi na vielelele vyenu na migumigu ya Kwale mtavunjwa na mtapata tabu sana. Mange Kimambi kashindwa na ile jeuri si tutaweza. Nyo hiyo kazi nakuachia mwenyewe mwenzangu. Endelea kuwapigia simu mwandamani.